Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani, rehma na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Kwa majina naitwa Logoshola M. Ayub, ni mtaalamu wa masuala ya elimu, na leo tunaendelea na hoja zetu, hoja muhimu zinazohusu walimu wa Tanzania. Sasa tuko hoja namba 3, ambayo hoja namba 3 ni walimu kufanya kazi za pembeni. Mwalimu analazimika kufanya kazi za ziada ili aweze kuishi, lakini anapokuwa anafanya kazi za pembeni, kumbuka ubora wa elimu unashuka, maana ule muda ambao angejiandaa anaenda kufanya kazi ili aweze kukidhi maisha yake. Mwanafalsafa anaitwa John Locke aliwahi kusema, akili haiwezi kufanya kazi ipasavyo ikiwa maisha hayana uhakika. Mwalimu hawezi kufanya kazi ipasavyo ikiwa maisha hayana uhakika. Kwa hiyo mwalimu utakuta wakati wote anawaza kwenda kufanya kazi nyingine ili aongeze kipato, na anaacha kuwaza namna ya kufundisha bora, namna ya kujielimisha ili aweze kutoa elimu bora. Uwezo iliwahi kufanya tafiti mwaka 2018 na kusema muda wa maandalizi ya masomo upungua kwa walimu wanaofanya kazi za ziada. Hili liko wazi. Kama una kazi za ziada, muda wa maandalizi unatoka wapi? Na ukikosa muda wa maandalizi, maana yake elimu unayotoa ni elimu ambayo haijakidhi viwango. Lakini mtaalamu Murin mwaka 2010 alisema uchovu huathiri ubunifu wa mwalimu. Mwalimu ametenga muda wake wa ziada kufanya kazi nyingine za kujitafutia kipato kwa sababu kazi yake haikidhi. Anatoka kule amechoka. Sasa uchovu huu ndio mtaalamu Molkin 2010 akasema uchovu huu unaathiri ubunifu wake katika ufundishaji. Kwa mfano, unakuta mwalimu anafanya bodaboda jioni, asubuhi anafundisha akiwa amechoka. Je, unategemea mwalimu huyu aweze kukupa elimu inayofaa? Athari ni nini? Athari kwa mwanafunzi ni makosa hayarekebishwi. Makosa anayoyafanya mwanafunzi yanayohitaji kurekebishwa na mwalimu kwa sababu ya uchovu wa mwalimu wa kupambania maisha nje ya kazi yake, unamfanya asirekebishe makosa haya. Lakini pia msingi wa masomo udhoofika. Tunasema mwalimu ni mwanafunzi wa kila siku. Mwalimu anapotaka kufundisha lazima ajiandae asome. Sasa hana muda wa kujiandaa kwa sababu kadhi yake haikidhi mahitaji yake. Lakini mwanafunzi huyu atafeli mtihani wa taifa. Mwalimu anayemtegemea amrekebishe makosa yake, amfundishe vizuri, ampe elimu bora, afanye tafiti na kumfundisha mwanafunzi kulingana na uelewa wake, mwalimu huyu yuko na mambo mengine. Kwa hiyo lazima kufeli kitaifa itatokea. Lakini athari kwa taifa ni nini? Tutapata wahitimu dhaifu. Ni kwa muda mrefu sana Tanzania tumekuwa tunapata wahitimu dhaifu. Mtu ana karatasi nzima lakini hawezi kufanya kitu chochote. Mpe kazi aitende, hawezi, kwa sababu kaandaliwa na walimu ambao hawana muda wa kujiandaa vyema. Lakini ajira zisizo na tija, utamwajiri mwanafunzi aliyeandaliwa na mwalimu ambaye hajajiandaa. Mwisho wa siku hawezi kuzalisha, uchumi utadumaa. Nashukuru sana.